tafika. Kuna wengine wanasema ati kura ya mlima itagawanywa. Mheshimiwa Anne Waiguru, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ichung'wah, Mheshimiwa Gavana Muthomi Njuki, Mheshimiwa Senator Linturi, Mheshimiwa Wamatangi, Mheshimiwa Wamaua, Mheshimiwa Alice Wahome, Mheshimiwa Faith Getao. Sisi ndio tulikuwa tunashidia Uhuru kura na sisi ndio tulikuwa tunamwibia kura. Akili yote iliweka Uhuru kwa kiti iko hapa. Ile iko Azimio ni mwili peke yake. Sio hiyo. Kama kuna mtu ataangusha William Ruto sio mlima. Because Uhuru wake is one team. And it is not something new. We have done it before. Tumempigia Uhuru kura sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Finally